Yes, horai horai basi, mambo vipi wadau, mashabiki wote, mafia respecti. Hatimaye tumekutana tena katika harakati za burudani. Hii hapa ni mashine nzito. Yes, anaitwa Danger Knife na ni episode ya 34. Goma ni kutoka ndani ya washazone.com. Vigongo kama hivi basi unavipata ndani ya washazone.com. Ingia Google, andika washazone.com kama ambavyo inaonekana hapo juu, ili uweze kuburudika, ili uweze kuenjoy picha safi kali kama hizi za Mafia Respect pamoja na madiji wengine wakali ndani na nje Tanzania. Hiyo ni Google baba. Ndani ya website ya kijanja kabisa, lipa ada yako mapema hapo uweze kupata kitu kilicho bora. Yes. Mambo matamu kama haya hayataki papara papara. Wewe ingia Google na uweze kuenjoy na burudani safi kama hizi kwa ada nafuu sana. Karibu sana, twende sambamba, nikukaribishe katika episode safi kabisa. Hii hapa ni episode ya 34. Goma wanaita Danger Knife, ni hatari. Mitamboni The Love Voice kupitia 0658 8891. Kumbuka tarehe moja ya mwezi wa tano mwaka 2022 tunazindua zile mashine hatari ambazo zitapatikana kwenye app na website pekee yake. Yes, tukizungumzia pekee yake ni sehemu pekee zitapatikana kwenye app sambamba na WhatsApp group VIP, magrupu ambalo huwezi kuunganishwa bila ya gharama shilingi 1013 grupu. Lakini kama utakuwa unaangalizia kwenye app, wewe utalipa gharama nafuu kabisa shilingi 10,000. Hiyo ni kwa mwezi mmoja, mwezi mzima. Na hii ni offer kwa mara ya kwanza tu. Yani ndo kwanza tumetoa mfumo huu, ni miezi yetu miwili ile ya kwanza ni offer, lakini kunakoendelea gharama itapanda zaidi na zaidi. Karibu sana, twende sambamba katika episode hii hapa, tusonge mbele. Samla binti anaonekana mwenye mambo mengi sana, hadi mzee mzima anahanya mwenyewe. Aya, ya bia, shi chanche shi dian dongxia. Qu chanche? Ke feng duichang tamen shuo le. Jiu rang tamen zai baoxiang li daizhe. Wo kan zhe wufan. Wanasema kunako mapenzi, yani kunako wale ambao wanapendana barabara, yani mtu ndo ameshapenda waga elewagi baadhi ya mambo, yani anakuwa elewi kabisa. Paka siku akielewa kwamba mambo ni magumu, basi anakuwa amechelewa mno. Binti kabla anajua, yani mtaalamu kabla anachoweza kuambiwa, basi anajikuta kwamba ni sawa tu, inabidi amuitikie tu twende. Hakuna shida. Yani popote pale ambako binti alikuwa anahitaji, basi mambo alikuwa ni kwake fursa kuweza kukubali, kwa sababu kuna kitu kinaitwa upendo ndani yake. Kwani shemchu? Waheshimiwa, wapi tena? Wamechisancha. Wanataka nafasi kidogo ya kuweza kupata upepo na mambo mengine huko nje. Ni kutokana na zile harakati za hapa na pale, maana wamekaa ndani sana, wamechoka, pia wanahitaji kuweza kupata vinywaji. Ni hivyo. Mtende mheshimiwa. Mheshimiwa hana neno. Basi hakuna shida. Inabidi muweze kuongozana. Ulinzi uwe karibu. Ulinzi uwe karibu sana. Nasema nabidi uweze kuwafuatilia mwanzo mwisho hao. Yes. Ulinzi nabidi uweze kuwa karibu. Wakati huo mtu anapewa signal kwa kidole namna hii. Gongwa kidole, sio kwamba inagongwa tu kidole baba. Hizo ni signal maalum. Mtu amepigwa swaga hapo baba. Emtulie, inabidi mheshimiwa kwanza inabidi afuatilie. Maana ameshapewa signal maalum hapo. Sasa na kwaje? Shangai, hawa likuwaje tena walikuwa ndani? Akaanza kupiga mluzi. Huo sio mluzi baba. Watu wanazungumza hao baba. Aya sasa. Huyu ndo Liang Cheng baba. Yani ukimwona hata kama amecheka, basi usiamini kama ni kicheko. Kwake ni signal maalum ambayo anaitumia kwa watu wake. Sasa hii inakuwaje? Hapa mapilot kazi wanayo. Sasa vipi, anaenda wapi? Mbona mwenzako ameondoka ghafla tu? Basi na sisi tunabidi tuende zetu, tukazunguke zunguke kidogo, tuoneone manzali yanakuaje. Yani kila mtu anacheza upilot wake. Anasema pumbavu kabisa, na maana kwamba amekuja katika mazingira yetu sasa. Bidi kuandaa mazingira ya mashambulizi hapa. Anasema mgusagusa kijana namna hii.
kwa kumpa kazi maalum. Yes sir. Kumbe huyu sio mwimbaji tu. Ni mtu hatari nyemera la kazi lipo hapa. Sio mwimbaji wala nini. Ni mtu danger. Binti kaona we sio pa kukaa kawaida hapa. Lazima pia na yeye akae timamu. Wakati mtaalamu uko huko. Kumbe kuna watu wako katika behewa nyingine uko ameenda kupewa signal namna hii. Wanarudi. I say. Watu wamekwenda kupewa signal namna hiyo. Oya vipi hao? Nataka kumenuka nini? Tusepende. Kumbe watu wamepewa signal. Wachomoke hapa haraka sana. Hii ni kwa ajili ya mission maalum. Mtuone na kwa Baba, sasa na huko watu wanapeana signal pia. Wakurungwa hizi kazi. Huyu sio mwimbaji, sio msanii wala nini. Ni mkurungwa na pia kuna wewe mdada na sura ngumu mbalaa. Wakakonyewana watu wenye sura ngumu. Ala. Zikashushwa baba. Zikashushwa. Kibo. Kumenuka. Tayari watu wanasema yeye hapa ni wakati wa kuliwa mchere. Kama imeshaiva hii sasa. Zikaanza kukokiwa kwa chini kwa chini. Kwa chira! Wakati bwana mkubwa huku yuko ndani anajaribu kuweza kusanya baadhi ya document. Mzee baba anakuja huko kwa ajili ya meza ya msosi kupata msosi. Lengo lake apate msosi na mambo mengine endelee. Alafu akamfuata binti oya. Kaa hapa tulia, usifuatilie moja kwa moja. Alimuonya kwanza atulie hapa katika chumba cha msosi. Sasa vijana wanangongana hao ni kina nani? Nakani watu maalum sana special. Bila na mtu akaleo. Umenivuta kwa nguvu sana. Huyu binti ni mkorofi sana eh? Young Chan. Leta mambo yake tu. Nasumbua. Hidi ndio hao. Sasa nitakaje kutoka nje kupata hewa eti aje kule huko sehemu kupata hewa. Wakati sehemu kupata hewa kule ndani kupo. Ameenda kuagizia sijui ni kinywaji gani huko. Na hiyo shoti zimeja ta shoti. Takunywa kinywaji gani tena? Mkorofi sana sema achana naye, usiwaze sana. Sisi jukumu letu ni kujua kwamba safari yetu inakuaje. Kwa hiyo usije ukasema kitu kama hicho ukajidau bure. Kivipi bwana? Sasa libonyezo asizungumze. Aha, ghafla. Wazee wangu wasuma. Wakurungwa hizi kazi baba wamefika hapa ba. Mkurungwa naye pia mzee mzima anamuita Suezi kai naye akaja kuagizia. Kamzigo kake. Huko aliletewa chai kwenye glasi. Subiri nikuwekee raza kidogo. Hii ni sukari, weka kidogo. Pate laza. Weka na kwake binti. Wakati mkurungo hapo, mzee baba mzongo asuma. Siwezi kae naye pia aliagizia kakinywaji kake. Sasa unapenda sana kutumia hii chai. Sasa huku jamaa wangu anashuhudia, viskasi ndo limefungwa pale mkononi. Okay, ina maana ni muhimu sana. Sasa uso kwa macho ya binti na mtaalamu. Alipigwa tu signal wewe. Atafanya nini sasa? Mzana jinyosha anasema kwamba hii kinywaji kwa kweli haiko raza kabisa, sipendagi. Huko wazazi wanaingia wakapigwa signal ya tulieni hapo. Tulieni hapa, ni hapa kunatakiwa kanafas maalum hapo. Yes. Semea, kada la mayo. Huko mwamba anataka kuweza kuruka kile kinywaji, anaambiwa kwamba anywe chai. Lakini anasema kwamba ajisikii kunywa chai kama hii, hapendagi sana. Ehe, bado kuna wanaume wengine wanazama huko. Shuhuri baba. Huyo ah. Mheshimiwa, lela, nakuja. Ehe. Yaani chumba cha msosi watu wamejaa wengi sana. Ili ni behe wa lingine kabisa huku. Watu wamejaa kinyama. Anasema wiki lakati ni pata, yaani kuongea tu. Shutulie kwanza. Kagua kazi yako kwa makini, sema hapana. Yaani siwezi kuamini moja kwa moja kitu kama hichi. Unafikiri mimi nitarizika mpango kama huu? Huu mpango sio salama hapa tulipo. Na imani katika watu ambao wanakuja, unafikiri kama kuna watu salama? Wakurungwa huku
Bidi kuchaze tu, bwana mkubwa anabidi kunywa tu japo kwa alikuwa akijizungusha zungusha sana. Sasa mzee mzima akaanza kupiga zake miluzi. Sio miluzi nimekwambia. Hizo ni story maarufu na wapo wazee wazima. Sai. Haya, yeye anatoka katika mazingira na waachia wazee wazima kwanza. Kikosi cha hizi kazi. Alafu wao yeye akazama katika mazingira mengine. Mheshimiwa tafadhali. Akarudi kupandwa pili. Kumbuka huko pia kuna watu wake. Sasa akutana yule binti. Habari, habari eh mheshimiwa. Anakuja kumfuata mzee mzima huko pande pili. Yuko huko. Kuna document maalum ambazo alikuwa akizikusanya kwa umakini mno. Maliza sasa mzee baba amefika. Anasema vipi umefanikisha? Anasema nimejaribu kukagua kwa makini lakini bado sijafanikisha. Kwa hiyo tunapaswa kukaguzi zaidi. Ah, nimemwacha kule bwana mkubwa katika chumba cha makulaji. Na hisi hakuna usalama sana. Lakini wakasitisha maongezi kwa sababu kuna kurungu alikuwa anatoka na kuingia. Kwa lazima tuweze kujua jinsi gani kuweza kufika pale kwa uangalifu mno. Yapo. Anasema sawa. Ina maana kwamba ameenda katika chumba cha makuraji kwa sababu gani? Sema binti na ametamani kwenda kula na kupata upepo kidogo. Hem twende. Je, hong cha yi he ya? Sasa huko. Mzee anapiga zake kinywaji tu, hiyo chai. Sema ni chai ambayo inaonekana inavutia sana. Akimwangalia mkurungwa da. Siwezi kai. Amemkazia macho. He he. Sasa hapa binti mbaki peke yake naye inabidi aagizie msosi kwanza apate msosi. Kumbe manyemela ya kazi yako huko nyuma. Yes, kila mtu inabidi aagizie kwanza msosi apate msosi vizuri kabisa. Sababu hiki ni chumba cha msosi. Walikonyolewa watu. Kumbuka kule upande wa pili watu washavuta machine gani. Oya, vipi hiyo? Imekaa kitaalamu. Sasa upande wa jikoni huko. Kumbe kuna jiko huko sijui ndani huko jikoni sijui mitamboni. Watu wamevujuka kinyama. Hoi. Sasa inabidi uweze kufanya kitu maalum sawa eh? Hii ni kwa ajili yetu ili kusalimisha mipango fulani. Sasa mheshimiwa tuko busy sana katika hizi harakati hatuwezi kuwasikiliza kwa wakati huu. Ah basi tunashukuru shukuru nyinyi fanyeni mnavyoona sahihi. Sio ni jikoni wapi huko watu wanakoka moto balaa. Wako busy kinyama. Sasa wakati ule mtaalamu anarudi. Kucheki namna hii. Na huyo binti akageuka. Sasa Feng Yangsheng akamwangalia binti. Binti gani anakoromea namna hii zito? Wanawake wanga wanaga hivi vitu. Hivi vitu ndivyo sisi wanaume. Yes, hemu jiangalie jishike hapo kooni. Ukiwa nacho cha nguvu basi wewe ni lidume. Kama huna basi ni wa kike wewe. Hivi vitu wanavyo wanaume. Sasa mwanamke hana hivi. Na maana huyu sio mwanamke bali ni mwanaume akasema kabisa hapa kumenuka. Kuna maspai ambao ni mmoja hapo ni huyu mtoto wa kike huyu. Anajitahidi kama mtoto wa kike. Akashusha kitambaa huyu baba. Mikono yenyewe kwanza imekomaa. Geuka namna hiyo baba. Ilionekana kapoa moja nzito. Yakaa sawa eh. Kaanzia pale kimbembe. Maspai wote wakaonekana wakaanza kunyunyuka sasa. Twende sawa. Zilisikika hizo baba. Woo! Haya sasa. Wanaume huku wamepata taarifa. Inakuwaje baba? Inakuwaje? Eh bwana eh. Niseme nini? Nikukaribisha katika episode inayofuata hii hapa ya mashine safi kabisa. Wanaita Danger Knife kutoka ndani ya mafia. Respect family sambamba na love voice kama kawa kama dawa. E bwana moto ni balaa, moto umekuwa ni mzito, harakati imekuwa ni balaa, ni kisanga kitupu. Sasa sijui
inakuwaje katika hili jambo, wanafanikiwa kuchomokaje na kimbembe kimeanzia hapa. Asante sana, sina la ziada, bali niseme bye bye. Twende sambamba katika episode inayofuata. Asante.